hapa nakuletea ujuzi ambao ulikuwa hujui na kupa elimu ambao ulikuwa hujui. Leo nipo na maandishi ninayotaka nikuletee namna ya kuyaunda na kuyatengeneza ambao yawe na muonekano mzuri, mfano kama wa 3D hivi au 2D, lakini maandishi ambayo unaweza kutumia katika video au project yoyote ambayo unahitaji wewe. Lakini maandishi tunayotengeneza yanakuwa na body nyuma, yani hapo kama box, muundo wa box. Cha kwanza kabisa tumetengeneza background yetu ambayo ndio hii sehemu ya kuandikia. Frame yangu mimi nimekuja kuiweka kwenye ngapi? Nimeweka 7 kwa 5, ikiwa pixel resolution ikiwa ni 300. Ndio nimeweka, lakini rangi ambayo nimeichagua naichagua rangi hii hapa. Hii rangi nimeichagua kwa sababu nimeiweka pia inakuwa ni nzito kidogo. Okay, hapa niweke hapa, alafu then kitu ninachokifuata lazima ni create hapa nije nijumlishe nitengeneze layer ambayo iko tupu, ambayo hii layer nitakuja kuweka kwenye hii hapa tools yangu. Nitakuja kuichukua tools yangu hii hapa, inaitwa gradient tools, ambapo hapa lazima niweke ikiwa wazi, ionyeshe ikiwa wazi kwamba haina mlolongo mrefu. Nimeipenda hivi kwa sababu hii ina space ya kuachia, haichukui nafasi nzima. Na hapa nitatumia hii duara. Natengeneza hivi kwa sababu nataka niweke utofauti kidogo. Hii imekuwa kubwa sana, isiwe kubwa sana, natengeneza ndogo tu. Hii hapa hii naivuta, naiweka hapa katikati, alafu nakuja kwenye opacity naipunguza. Naipunguza, sio kubwa sana sababu ni background, kwa sababu hatujaanza maneno yenyewe. Hii hapa sitaki iwe kubwa sana. Nakuja kwenye text, nakuja kuandika maandishi yangu, naandika picha, herufi kubwa, herufi ndogo, picha. Maandishi yangu haya hapa, imeandika picha, na ya maki naweka rangi nyeusi. Rangi nyeusi ni 000 hapa. Inaonyesha ni 000, hiyo ndo rangi nyeusi, ila kuna namba ambazo nyingine zina rangi tofauti tofauti. Mimi naweka hivyo. Nikishaweka hapa tayari mwandiko wangu nimeshaupata. Huu mwandiko wangu unaitwa galactic. Hii hapa galactic, ambayo ipo kwenye regular. Regular ipo kawaida, haina bold, haina italic, haina nini. Baada ya hapo natakiwa ni duplicate hii layer yangu ya neno picha, niziduplicate ili kutengeneza background ya nyuma. Nitabonyeza control alt pamoja na light arrow 1 2, nitaziduplicate mpaka nione utofauti unavyokuja kuonekana. But mimi nitaweka mpaka duplicate mpaka 33 itatosha, sababu kuna baadhi ya angles zimefichwa hapa. Nitakuja kwenye hii ya 32, nitawekea effect, nitaenda kwenye bevel and emboss, nitaifungua. Nitakapofungua bevels and emboss, hapa itakuwa ni inner, itakuwa smooth, hapa itakuwa 100. Kwenye depth hapa, kwenye size itakiwa iwe 7 safi. Hapa huku kwingine unaacha kama ilivyo, sawa. Tunafuata kipengele kingine, inaitwa color overlay. Color overlay hii hapa kwenye color overlay, kwenye rangi unatakiwa uiweke rangi hii hapa ambayo unaiona hii 3 ngapi ndo tutaitumia. Utabonyeza okay. Hapa nitabonyeza okay. Nikishabonyeza okay, nitakuja hapa kwenye hii copy ya 32, nitabonyeza right click, nitacopy. Hichi nilichokifanya hapa kwenye hii neno picha. Nitakuja nitabonyeza hii ya 31, nitakuja mpaka kwenye neno hii hapa la picha la copy ya kwanza kabisa tulivyoanza copy. Nitakuja right click, nitabonyeza paste. Nitakapobonyeza paste, unaona jinsi ilivyobadilika. Sasa tunakuja kwenye hii ya 33 ya kwanza kabisa. Tunaenda nayo kwenye effect,
Baada ya kubonyeza effect nitabonyeza drop shadow. Baada ya kubonyeza drop shadow hapa nitaiacha overlay itakuwa ni hii nyeusi. Black itakuwa hapa. Kwenye opacity nitaweka 16. Hapa kwenye hii nitaacha 35. Kama itakuwa imechange utaweka 35. Hapa kwenye distance nitaweka 20. Hapa kwenye spread nitaweka 23. Kwenye size nitaweka 80. Tutakavyoweka hapa 80, tunachokifuata baada ya hapo nitaenda gradient ambayo ni hii hapa. Nitaifungua na yenyewe. Nikiweka gradient, unaona hapa ipo normal, ipo normal. Yes. Natakiwa iwe linear pia. Kwenye upande wa rangi utakuja kuchagua sasa. Utakuja hapa tena, utabidi ubonyeze hapa, utakuja kuweka rangi, utaweka 89. 89 hapa nitakiwa iwe B. Utaweka B, itakuwa 2 na E. Hiyo ndo rangi ya hapo. Alafu ya pili tutaweka FF hii 5B3 ya hapa iko sawa. Baada ya hapo unabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, hapa kwenye angles tutaweka -91. Hapo sawa. Baada ya hapo utaenda kwenye stroke. Utabonyeza stroke, utaifungua, utaacha iko outside na hapa itakopo normal. Lakini hapa kama ipo kwenye gradient utatoa, utaweka kwenye color. Ukiweka kwenye color unakuja hapa unachagua color ni F89 B2E. Hapa unapiga okay kama umeweka. Hapa kwenye size unaweka 5 kama ilivyo. Unaiweka kama ilivyo 5. Baada ya hapo unaenda kwenye inner and shadow. Hii hapa. Naifungua. Kwenye overlay unaacha black kama ilivyo. Hapa kwenye opacity unaacha kama ilivyo 90 unaweka. Hapa kwenye distance unaweka kama 10. Hapa kwenye choke unaacha 0. Hapa kwenye size unaweka 8. Ukishaweka hapo unabonyeza okay. Ukibonyeza okay, tunakuja sasa kufuata swala la zichukua hizi zote mpaka kwenye hii layer ya kwanza. Tunaichukua mpaka hii hapa. Hii ya kwanza tunaachana nayo, tunazimark kama unavyoona, afu tunazigroup. Tumezigroup, zipo hapa. Umeona ya zipo. Tunachokifuata tunafuata kwenye hii neno picha. Neno picha itabidi na lenyewe tulitengeneze, sababu kwenye picha lipo kala nyeusi hapa, haina shida. Itabidi tutengeneze kivuli cha nyuma kwenye hili neno. Unaweza ukaishia hapa kama unatumia hili neno katika video. Unaweza ukaishia hapa ukalitoa katika mfumo wa PNG, ukali export kwenye mfumo wa PNG ukatumia kwenye video itapendeza pia. Au kama unaacha picha kama hii picha, au kama unatumia kwenye covers au kwenye nini, unabidi utengeneze hiyo na mvuto zaidi. Hapa tunaendelea, nabonyeza control alt pamoja na arrow ya down. Ngoja tuangalie 1 2 3 4 5 6. Ngoja hii inaenda wapi? Ngoja mpaka hapa. Naanza tena, control alt down left. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Ni sahihi. Sio mbaya. 19 20. Yes. Hapa
tunachokifuata ile ya kwanza, nitaenda kwenye filter, nitaenda kwenye blur, nitaenda kwenye motion blur resize, tutaweka negative 45. So maana jinsi inavyokuja huku nyuma inavyoonekana, maana jinsi inavyoonekana huku nyuma huku. Nitabonyeza okay. Nikibonyeza okay, nikirudisha, nikikuza, umeona jinsi inavyoonekana. Inaonekana safi kabisa. Hapa tumemaliza. Naitwa Director RG, unaweza ukanicheck kwenye Instagram yangu hapo. Director RG ni DM kama una shida, una tatizo linakusumbua kwenye swala zima la production, kwenye upande wa video au kwenye photograph, kwenye motion, vitu kama hivyo, kwenye color grading, kufanya color, vitu kama hivyo. Karibu sana. Hii ni sehemu sahihi ya kuweza wewe kupata elimu na kuweza kuongeza kitu ambacho ulikuwa ukijui. Asante, mpaka wakati mwingine.